kutafuta game ya mbaya. Alafu so sasa hivi tunaenda kuface kwanza Ghana. Una unajua Wakenya wana expect more kutoka kwako. Kulingana venye ulifunga. Unazambia nini watu? Like sasa hii expectation yako ni mimi kama striker na itakuwa bad nikiangusha Wakenya juu macho zao juu wengine watakuja zile za labda zile bao aligeze ama labda hiyo siku ilimwangukia. Lakini naambia mimi kama striker the same bao nilifunga game Malawi ni the same bao nilifunga game Ethiopia bao ya kwanza friendly tu so, kitu hapo so hizi vitu zi siges then bao ya pili yenye nilifunga game Malawi yenye defender nilimchukua so tactic to akili kwa unasema alikuja vi oblong alikuja vi magodhegwedhe oblong magodhegwedhe kama na dance dance hapo nikamkula so hii game ya Ghana naambia mafans naambia Wakenya wote sisi kama Starlet tutawaangusha tutawak mimi kama striker nitawak yangu yote wewe kama mid nitakupea pass vibaya sana utanipia pass ama uondolee utaguess hizo nitabia gani sasa acha nikuambie basi kuupiga na tumbo na mgongo ondolee chamungu nitoe nini pass sasa ndio mazao